Welcome and welcome back to East Africa News, the latest news. Leo imekuwa siku ya election na kuna vitu mingi zimekuwa zikitrend pale kwa mtandao. You see there is Towerman. You Towerman kulikuwa asubuhi na mapema akapigwa picha pale alikuwa ameenda kwa line amejifunga towel yake kwenda kuvote. Now there is this guy, Ugali Man. guys, huyu jamaa amepatikana kwa line akiwa na ugali yake pale na strong tea anakula. And God is good, nimeweza kupata video ya huyu jamaa akiulizwa mbona ama kwa nini alikuwa amebeba ugali. Now ladies and gentlemen, are you ready for this video? Because huyu jamaa Ugali Man ameongea na sisi ama nimepata video kutoka kwa mtu fulani ama mahali fulani walikuwa wameshare, and this is what Ugali Man had to say. Wajamaa anabonya ugali akiwa serious na turungi yake. Ako focused akiangalia line mbele. Ladies and gentlemen, are you ready for this moment? Just see this video. Please make sure to subscribe to my YouTube channel. God bless you. God bless Kenya. Jamaa, mama kula ugali kwa line. Man, ninja. Ndio mama kufinya ugali kwa line. Ndia, najua tuliamka hapa mapema, ngoja kuvote. Ile line kubwa sana mara. So, inabidi mtu ajisote. Hapo najua. Ile hapo hapa. Ya lazima tumepanga line, tumepanga line tukinunua unga. Sasa unaona tunapanga line tunawachagua sasa. Ya inabidi tu unajisote.